alikuwa ametoka ofisi, tulikuwa na yeye, tulikuwa na mkutano asubuhi, alafu akatumwa kazi akaenda. Na hata wakati hizo news zilitufikia kwa ofisi ya kwamba Robin alituacha, ilikuwa ni uchungu sababu tulikuwa na yeye hiyo masaa ya asubuhi, alafu saa 8 unasikia ametuacha. But that's what life is all about. So, kwa familia na sisi wote kwetu wenye tumempoteza Robin, nasema pole sana na Mungu amlaze mahali pema peponi. Aligusa roho za watu kwa njia kubwa sana. Kwa hivi najaribu kusema kwa kifupi, matendo yetu ndiyo ambayo yanatuegemesha na kututayarisha kukutana na Robin siku ikifika.